Naitwa Aileen Filipo Mato na nilicheza kama Sofia. Sofia ni mtu ambaye mpole, anapenda kuishi na watu vizuri, anapenda mpira. Ni mchezaji mzuri tu. Mimi niseme kama kipaji, nipenda mpira tangia mtoto. Na nilianza tangia na miaka 9. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Raul Gonzalez. Yani kana mwadimaya, kanivutia na mimi nikacheza mpira. Nikaweza mpaka sehemu nimefikia. Kama baba nisema. Yani alikuwa apendi nicheze mpira kwa sababu anaona labda nitakusisomi kitu kama hivyo. Lakini kuna muda akaona mpira yani una maana gani kwangu. Akawaniachia. Kwa sababu mtu mwingine anaona kama mtoto akicheza mpira anaadhibikiwa kimaadili kwa sababu ile mpira ni wa kiume. Upande wangu production ilikuwa naona kama ngumu kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza na nilikuwa sijapata experience na vitu vingi, kwa hiyo nikaona kama kawa ngumu, lakini kuna kipindi nikawa nishaizoea. Mchezo nilijifunza kwamba hakuna inayoshindikana kwa msichana. Msichana anaweza kufanya kitu chochote ambacho mwanaume anaweza kufanya. Naitwa Aileen Filipo Mato, unaangalia Zee Team.